The government has announced that all Kenyan citizens must register afresh so as to be integrated into a digital database. However, speculations continue to emerge on the kind of irregularities and shady dealings we are bound to see somewhere in the future. Bwana Muli, habari ya leo bwana? Ah, salama. Hey, habari ya masiku mingi. Salama bwana. Hey. Yeah. Nzuri sana bwana mapesa. Hey. Sijakuona tangu ile tenda ya BVR Kids IBC. Kwani ulipotelea wapi bwana? Unajua yani nilikuwa nimetulia kidogo. Hey. Hiyo tangu hii tenda ya reli tulipewa ilete nooks. Hey. Atuliamua kukaa kidogo kitako bwana. Hiyo ni mzuri sana, ni muhimu sana bana. Yeah. Unajua wacha waandike magazeti, wakisha maliza kuandika magazeti, tukianza kufunga nao nyama, unatokelezea mara moja bana. Exactly. Anyway, yes. Bwana Muli, nilikuwa nimepitia kuleta hizi karatasi za hii tender ya digital registration. Si unaijua hii? Okay. Otherwise it was nice meeting you, man. But it is good seeing you every time. Na nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Yeah. So let's have a drink very soon, bwana. Ama namna gani? We should. Wacha nikimbie. Yes. Niko na mkutano mwingine hapa. Oh, okay. Okay, thank you, bwana. Aya, we. Bwana mapesa bwana. Kwani umesahau briefcase yako hapa? Gani? Hii hapa hii. Oh, hiyo. Yeah. Ah, hiyo sio yangu. Yeah? Si nimeipata tu hapo kwa desk yako. Aya. Hiyo ni yako bwana Muli. Yeah. Gai. Wei. Ubarikiwe kabisa bwana. Wewe ni kama umetumwa na Mungu. Na sasa tu usiseme kitu chochote. Na kuambia hii tenda ni yako kabisa bwana. Hii tenda ni yako bwana. Excellent. I like that. Excellent. Asante sana. Napenda hiyo sana. Mzee. Leta hiyo ID yako nzee. Hiyo hautahitaji tena. Hiyo tunakaa nayo. Shika ni hiyo mwanangu. Okay. Wajua hata kama uzee umetukumba, twajikakamua na hii sistemu yenu ya .com hii. Okay, sawa mzee. Sasa weka kidole chako hapa. Hapa. Weka kidole. Yeah. Na vile. Ai, mzee. Kwani wewe una fingerprints? Ai, mzee, kwani uzee umemaliza thumbprints zako? No, thumbprint niko nazo na zitumia kila siku kwa benki mwanangu. Mzee, ebu weka hiyo kidole yako tena hapa. Okay. Panguza kwanza. Panguza. Ebu napanguza. Ebu ni ndio ile hapo mzee. Ndio ile. Mzee. Ingine imechomeka tena. Ni ya tano leo. Kulikoni? Kulikoni, sasa tufanya vipi mwanangu? Wewe sasa mzee. Sasa ningoje ama niende zangu nikarudi kesho. Wewe una bahati mzee sasa. Mashine zingine zitaletwa mwezi ujao. Mwanangu. Next month. Basi nilegeshe ID yangu niende zangu mimi mwanangu. ID mzee utapata. Hiyo ni shaka takata. Nifanyaje mwanangu mimi matikine na hiyo niko nayo moja tu ile wakatakata mwanangu. Mzee tulia. Itabidi uende Kasarani au kakae huko na refugee wengine. Mimi refugee Kasarani wapi mwanangu? Mpaka mashine zingine zifike. Sawa mzee. Kwangu hapa kwale nende Kasarani Nairobi kwenu kwenda. Hiyo ndio tu ndio suluhisho sahi. Mwanangu Kasarani mwenye akili lazini mwanangu. Unajua una Nimesikia kinachofanyika na hizo mashini za digital registration jameni. I want to assure Kenyans that tutapata majibu. Exactly. Lazima waliohusika na hii kashfa ya digital registration wakamatwe, wawekwe ndani na kisha wapelekwe kotini. Yes. I am forming a commission of inquiries to look into this matter immediately. Mara that. Yes. Remember to subscribe to XYZ's new YouTube channel, www.youtube.com/thexyzshowofficial.